Ya habari zenu wa mabibi na mabwana, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu. Naitwa Mohamed Abdurrahman Gasia, ni mmoja wa academic staff wa Chuo Kikuu Mzumbe. Nimekuwa nikifundisha somo la database kwa zaidi ya miaka 6 na sasa nimekuwa masomoni nafanya PhD katika digital anthropology. Hata hivyo nimeona nipate nafasi ya kushare experience nanyi katika vitu vichache kuhusu database. Lakini hasa kwa kuwa mpo kwenye kipindi cha mitihani, nimeona ni cover topic moja muhimu ambayo inahusiana na SQL, kwa sababu wengi najua mnapata shida kwenye SQL. Kimsingi nimeamua kutoa hizi sessions kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, ingawa kuna baadhi ya terms nitatumia Kiingereza. Ninachoweza kusema ni kwamba nitajitahidi sana kufanya iwe rahisi zaidi vile ambavyo mnasoma darasani. Kila session moja haipaswi kuwa na zaidi ya dakika 10. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua kisome kipande kipi kwa wakati gani. Okay. Kama nilivyosema, pia nimehusika ku review kitabu cha database cha Cornell and Berg, nadhani kipo library. Master's degree ya kwangu nilifanya kwenye database katika chuo kikuu cha Sheffield Hallam University, kiko Uingereza. Na sasa hivi PhD nafanya chuo kikuu cha Ghent, kiko Ubelgiji. Niko kwenye mwaka wa mwisho. Sasa tuje direct kwenye SQL basics. Cha mwanzo ambacho nataka mfahamu ni kwamba nataka mjue uhusiano kati ya database na SQL. Database ziko za aina 3 au 4. Mnachotaka kujua ni kwamba kuna aina moja ya database zinawekwa data zake kwenye tables. Hizo tunaziita relational database. Ukitumia Microsoft Access uta create table. Ukitumia MySQL uta create table. Ukitumia Oracle uta create table. Ukitumia SQL Server SQL uta create table. Ukitumia Paradox uta create table. Kwa hiyo kuna several database management systems au software za database zinazohusika na kumanage database zinatumia table. Kwa hiyo hizi zote ambazo una create table tunaziita relational database. Data zake zinakaa kwenye relations, ambazo relations zinafanana kuitwa table, ingawa sio kila relation ni table. Ingawa sio kila table ni relation. Kwa hiyo mnachotaka kujua ni kwamba kuna database kadhaa, database systems kadhaa ambazo zinaweka data zake kwenye table, na hizo zinazo organize data kwenye table tunaziita relational database. Sasa kinachokuja hapa, data hazikai kwenye program, zinakaa kwenye disk ya computer, hard disk, au utakuwa na other drive umeweka. Ili data ziwe retrieved kutoka kule zilizotunzwa kwenye diski, hard disk au any other disk, ni lazima kuwe na lugha, kuwe na program ambayo inaziretrieve data kule au kuziweka data huko. Ukiondoa level ya juu kabisa ya operating system, kinachofanya kazi sana ni database management system. Ni software applications au platforms ambazo kazi zake ni kumanage na kucreate database na kila kitu. Sasa database zote ambazo zinatunza data kwenye table, lugha ambayo imekuwa universal, lugha ambayo inatumika kwa zote katika kucreate database, katika kumanage database, katika kucreate database objects, table, queries, labda views, unataka kumpa mtu right ya database, unataka kucontrol transactions. Language ambayo hata kama hauioni wewe, kwenye background ina run SQL, structured query language. Hicho kitu inabidi ujue kwamba query ni language ambayo inahusika kumanage databases. Inaweza kutumika ku create tables na other objects. SQL inatumika
kumanipulate data zilizo kwenye database. Kwa hiyo kama mtu anataka ku retrieve data, anataka kufanya computation za data kule, anataka kufanya analysis yoyote ya data zilizo ndani ya database, lazima utumie SQL. Unaweza ukatumia direct au indirect, lakini kwa hapa tunaongelea SQL kwamba ndio inatumika. Lakini cha pili, SQL ndio itakuwezesha ku create objects zingine kama user. Kama unataka ku create administrator na user wengine, inabidi utumie database SQL. Kama unataka kufanya backup ya database, ndani ya database management system yote ambayo ni relational, ujue kwenye background inafanya kazi hizo ni SQL. Kwa hiyo SQL ni unaweza kusema ni moyo wa relational database, kwa maana bila SQL inakuwa ngumu ku retrieve au ku manage database za SQL. Kwa hiyo tunaitumia SQL ku create database, tunaitumia SQL ku manage database, tunaitumia SQL ku manipulate data zilizo kwenye database. Kwa hiyo lazima ujue hivyo. Hapa nitajaribu tu kuorodhesha some DBMS ambazo ni relational database management systems, ambazo ndani yake katika hizi utakuta kuna Oracle, utakuwa MS Access, utakuta kuna MySQL, utakutana SQL Server, utakuta kuna DB2, utakuta ndani yake kuna Postgre na kadhalika. Hizi zote data zake zinakaa kwenye table, na kwa maana hiyo hizi zote ni relational database. Relational database yake inategemea sana lugha hii ya SQL. Nadhani kitu ambacho unatakiwa kujua kwamba hauwezi kuingiza data kwenye database, hauwezi kutoa data kwenye database, hauwezi ku create object yoyote, kuingiza foreign keys, kuingiza constraints. Ni lazima ujue language ya SQL, kwa sababu nayo hiyo ndiyo kwa ndani ya database ndio mhusika mkuu, ndio controller wa relational database. Sasa hizi SQL kama SQL ni yenyewe hasa ni commands. SQL ni commands, ni list ya commands ambazo wewe unatakiwa uzifahamu kwa ajili ya zina control database. Lazima uzifahamu hizi command, na ndicho ambacho series yangu hii inataka kuanza kuzielezea hizi SQL commands. SQL sio programming language, sio kama ilivyo Java, sio kama ilivyo PHP, sio kama ilivyo Ruby, sio kama ilivyo other programming language. Hii ni query language, ina deal tu na database, haideal na vitu vingine. Kuna object za language ambazo hazipo, hizi loop na nini, ni mpaka advanced level ambapo wanajaribu kumodify zifanye kazi, lakini basically SQL haikutengenezwa kama programming language. Kwa hiyo ukijua SQL haimaanishi kama unaweza kufanya programming language. Kuna programming language Java, C, C++, Ruby, Java na zingine zote hizo. Hizi ni tofauti na SQL. Unachopaswa kujua SQL ni kwamba cha mwanzo, SQL ni very easy. Unachotakiwa wewe kujua ni syntax. Syntax ni jinsi ambavyo komandi ya SQL inaundwa, vitu gani muhimu, yani mfumo mzima wa kuiandika ile komandi unatakiwa tu ujue. Ukijua hivyo, komandi za SQL hazibadiliki. Hazibadiliki ukitengeneza database kama Mtanzania, hazibadiliki kama anatengeneza Mchina, nani. Komandi za database ni zile zile. Kwa hiyo kwenye hii series nataka niwafundisheni key commands, basic commands ambazo wewe ni lazima uzifahamu na zinatumikaje kwenye ku create database. Nitatumia MySQL, lakini ujue hizi command unaweza kuzitumia kwenye any other ya hizi
language hizi DBMS ambazo nimeziorodhesha. SQL ni almost ni ile ile. Kuna modification ndogo ndogo sana, lakini ukishajua SQL kwenye MySQL unaweza kufanya kazi kwenye Oracle, unaweza kufanya kazi kwenye Access, unaweza kufanya kazi kwenye SQL Server, unaweza kufanya kwenye DB2, unaweza kufanya kwenye Postgre, ni almost ni the same. Naomba niishie hapa. Kwa hiyo nawakaribisha rasmi katika series ambayo nitakuwa ninaitoa kupitia hii channel. Thank you so much. Tukutane katika series ijayo ambayo yenyewe nitaongelea session ijayo nitaongelea zaidi basic commands ambazo zenyewe ni 3. Nitaongelea create, nitaongelea show na nitaongelea drop. Thank you so much.